Naitwa mchungaji Silvester Shedrack Rusizira. Leo ningependa tujifunze kuhusiana na habari za wokovu na habari za watu kuacha dhambi. Tumeona kwenye kitabu cha Yoeli na ndio itakuwa senta yetu katika mahubiri yetu au katika mafundisho mafupi ambayo nimeyaandaa ili yaweze kuwasaidia watu waweze kupona kiroho, waweze kutoka katika minyororo ya dhambi na waingie katika habari za kumjua na kumtumikia Mungu. Wakati mwingine tunasema kwamba dhambi ni kama kipindupindu au ni kama ugonjwa wa kipindupindu, kwa sababu kipindupindu kinaenea haraka, na kipindupindu kikija mahali fulani, kama watu watachukua hatua kwa uharaka sana, inaweza kusababisha vifo kwa watu wengi. Kwa hiyo kipindupindu kinaenea kwa haraka sana na kinaua sana, na dhambi isipochukuliwa hatua inaweza ikaua watu. Watu wanaweza kukosa amani kwenye familia zao, watu wanaweza kukosa amani kwenye ndoa zao, watu wanaweza kukosa amani, wakanyimwa baraka na Mungu, wakashindwa kupata kile ambacho wanakitamani kukipata katika maisha yao kwa sababu ya dhambi. Dhambi inachoma mafao yetu, dhambi inachoma baraka zote ambazo Mungu ametuandalia. Kwenye kitabu cha Yoeli tunaangalia watu wa Yuda ambavyo walimkosea Mungu, wakafanya mambo ambayo hayakuwa mazuri mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu akaleta adhabu na hukumu, na kitu ambacho alikitumia kufanya hukumu ilikuwa ni uvamizi wa nzige, lakini jambo la pili ilikuwa ni ukame. Kwa jambo la kwanza ambalo ni uvamizi wa nzige ulikuja kabisa kwa taifa la Yuda au tunasema Israeli ya sasa, kwa sababu watu hawa walikuwa wamekengeuka na watu walikuwa wamefanya dhambi, wamefanya maovu. Lakini kitabu hiki kimeonyesha kwamba Mungu alikuwa akiwaadhibu watu kwa kuwaweka uhamishoni katika nchi za maadui wao wa Israeli. Lakini katika kitabu hiki tunaona Mungu amejaribu kuwapa adhabu wana wa Israeli wakiwa ndani ya nchi yao. Kwa hiyo wakati wao katika nchi yao, Mungu ameleta nzige, na kwenye kitabu hiki mstari wa 4 tumeona nzige walivamia mashamba yao katika awamu 4. Tunasema kwamba yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parali, na yaliyosazwa na parali yameliwa na madumadu. Kwa Mungu alipiga Israeli kwa mapigo 4 au mara 4 au kwa awamu 4. Kwa hiyo hakuna kilichosazwa shambani. Kwa ili tuweze kuungamanika madhabahuni vizuri, tutoe sadaka zetu, lazima wakati mwingine tutoe sadaka ya moyo na tutoe na sadaka zile za nje. Sadaka ya moyo ni kwamba ni kumtegemea Mungu, kurudi na kumcha Mungu, kuacha mazoea, kuacha mizaha. Watu wametengeneza tamaduni kwamba dhambi huwa haiachwi, kwamba anayeacha dhambi ni yule ambaye ameshakufa. Ukisoma mstari wa 10, sura ya kwanza mstari wa 10 Yoeli, unaona kabisa kwamba shamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka. Kwa hiyo baada ya nzige kuwa wamevamia shamba, hakuna kilichosalia shambani. Kwa hiyo njaa imewapiga wana wa Israeli kwa sababu ya dhambi ambazo wamezifanya, na baada ya kuwa wamezifanya, Mungu ameamua kuwapiga. Ukisoma mstari wa 18 sura ya kwanza Yoeli, unaona kabisa neno la Mungu linasema jinsi wanyama wanavyoungua, makundi ya ng'ombe yamefadhaika kwa sababu hawana malisho, na makundi ya kondoo yamepata mateso. Kwa hiyo wanyama wote walikufa, kwa hiyo wakabaki hawana kitu. Nchi ikawa ina ukiwa, nchi ikawa na njaa, nchi ikawa na vilio katikati ya watu kwa sababu ya dhambi zao. Lakini Mungu anatuita turejee kwake. Tutakaporejea kwake, atarudisha kile ambacho kimeondoka katika maisha yetu kwa sababu ya maovu yetu. Kwa hiyo Mungu anatuita tufunge, tuombe, tutubu dhambi zetu. Yeye ni mwenye huruma, yeye ni mwaminifu, yeye ni tofauti na mwanadamu anavyoweza kuhukumu. Anatuita turudie, na anapokuwa akituita
anatuonyesha kwamba tutarejeshewa mambo ya kiroho, tutarejeshewa mambo ya kimwili, tutarejeshewa mambo ambayo sisi hatuwezi kuyapata kwa akili zetu. Basi baada ya kusema hayo, mimi niwaombe ndugu zangu, msikae mbali na Mungu, mtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kumtumikia Mungu sio mpaka uwe mchungaji. Unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza ukawa ni muumini wa kawaida, unaenda kanisani, lakini ukawa na jitihada, ukawa na uwezo wa kuweza kuonyesha kwamba upo kanisani si bure, upo kanisani kwa sababu ya makusudi ya Mungu.